Ndio kufika, ulikuwa ndani hatutafunga mse, wiki saba, nda sawadi jina by the time tunarudi. Hata kwanza nitupe bag, hata sitaiguza tena. Hebu kwanza nipe habari. Amo family waliachana. Zadi Amo na Kerante waliachana, lini? Najua ni Zadi, Kerante is a very strong woman, she deserves better. Nipo alijitoa mapema kwa this narcissist. Nakumbuka ndio na prank fulani, Kerante alikuwa anasema ako na ball. And then sasa Zadi anasema ati atoe manzi, na hata ako sure. Iko siku Zadi imagine alikuwa na accused of cheating na venye Kerante anakuwa faithful, lushinda tu online hata yanangi na maboy. Imagine how can you do that to a person, to a human being, to a fellow human being. Iko siku hata niona alicomment IG akaanza kucomment figure ya Kerante. Imagine how do you do that, hata kwa na figure mbaya na ni demu yake. Social media is a scam. Na Trumio alishinda Grammys. Like S-C-A-M, it's a scam. Imagine ni block IG. Then I can block YouTube. Acha kwanza subscribe tena. Kai, wife material ilitolewa. Tumebaki na Maria. Hey, kuna TikTok challenge mingi sijafanya. Acha ni catch up. Single.